Mamlaka ya Mapato Tanzania tupo hapa katika maonyesho haya ya 8/8 katika viwanja hivi vya Nzuguni kwa malengo mbalimbali. Lengo la kwanza ni kuweza kutoa elimu ya kodi na masuala mbalimbali yanayohusu usimamizi wa kodi. Tumekuwa na wakati mzuri wa kukutana na walipa kodi na wadau mbalimbali ambao wanafika katika maeneo haya. Tupo katika maonyesho haya ili kuweza kufikisha ujumbe mbalimbali unaohusiana na masuala ya kodi. Kama tunavyofahamu, wadau wa maonyesho haya ni wakulima, na siku zote tunasema kilimo ni biashara, lakini tunafahamu serikali inawekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye masuala haya ya kilimo, lakini inatoa pia na misamaha mbalimbali kwenye zana za kilimo. Matarajio ni kwamba wakulima hawa watakapokuwa wanafanya shughuli hizi na kupata vipato ambavyo vimefikia kiwango cha kutozwa kodi, basi na wao waweze kuichangia serikali katika masuala mazima ya kodi. Kwa hiyo tuko hapo kuwakumbusha wakulima kwamba na wao pia wana wajibu wa kulipa kodi kutokana na shughuli zao za kilimo na ufugaji wanazozifanya, lakini ni pale tu ambapo wamefikia kiwango cha kulipa kodi. Lakini jambo lingine la muhimu sana, kila mwaka serikali yetu kupitia Bunge inafanya mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria za kodi. Kwa hivyo na kwa mwaka huu wa fedha pia 2024-2025 kumefanyika mabadiliko mbalimbali ya sheria, na kwa upande wa sheria za kodi kuna misamaha mbalimbali ya kikodi ambayo itaenda kuleta wanafuu mkubwa kwa wakulima. Kama nilivyosema, serikali inajitoa kwa kiasi kubwa kuwasaidia wakulima. Eneo mojawapo ni hili eneo la kodi. Imekuwa ikitoa misamaha ya zana mbalimbali za wakulima. Lengo ni kuweza kuwasaidia wakulima hawa waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri, na ili tija iweze kupatikana. Kwa hiyo tunawaomba wakulima wote waweze kutembelea katika bandari letu la TRA. Kuna mambo mengi, kuna misamaha mingi sana ya kikodi ambayo imepitishwa na Bunge letu. Kwa hiyo waje hapa katika bandari letu hili ili waweze kupata elimu hiyo ya namna gani ya kuweza kupata misamaha hiyo ya kodi, au zana gani ambazo zimesamehewa kodi. Lakini katika maonyesho haya tunatoa pia huduma mbalimbali. Tunatoa huduma ya upatikanaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ya sheria mwaka jana yaliweka kipengele cha kwamba kila raia mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea anapaswa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hivyo tuko hapa kuweza kutekeleza hilo, kwa sababu ni haki ya kila raia mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo tunatoa rai wananchi wote wa Dodoma, wa nje ya Dodoma, lakini wale wote ambao wamekuja kwenye maonyesho haya, kwa yule ambaye hana TIN namba, basi aweze kutembelea katika banda letu la TRA kwa ajili ya kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na tunahitaji tu aje na namba yake ya NIDA ili tuweze kumpa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, na namba hii inapatikana bure kabisa. Lakini pia tunatoa huduma ya makadirio ya kodi kwa mfanyabiashara ambaye bado hajakadiriwa makadirio ya kodi kwa mwaka huu wa fedha, hasa wale ambao ni wakazi wa Dodoma. Basi katika banda letu hapa tunatoa huduma hizo za makadirio ya kodi. Lakini kuna wale ambao wanadaiwa kodi na wanahitaji kupata namba za malipo, vile zinapatikana katika banda letu hili la TRA katika viwanja hivi vya Nzuguni hapa 8/8. Lakini pia tuko na wasambazaji wa mashine za EFD za kutolea risiti pamoja na zile za VFD. Tunatoa elimu ya matumizi ya mashine hizi. Tuko na wataalamu kabisa hapa wanatoa elimu ya matumizi ya mashine hizi za EFD. Lakini pia kama kuna na mashine zenyewe zipo pia hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji kununua mashine hizi, basi zinapatikana pia katika maonyesho haya ya 8/8. Na kuwakumbusha tu, kwa mujibu wa sheria, kila mfanyabiashara mwenye mauzo ya kuanzia shilingi milioni 11 kwa mwaka anapaswa kununua na kutumia mashine za EFD. Lakini mwisho, katika maonyesho haya tunapata fursa nzuri ya kujenga mahusiano mazuri na wadau wetu walipa kodi pamoja na wadau mbalimbali. Tumekuwa muda mwingi tunakaa ofisini, kuna wengine hawana nafasi za kuja TRA, lakini tunapokuwa katika maeneo haya sasa ni wakati mzuri wa kuweza kukutana na wadau wetu mbalimbali, kupata maoni yao, kupata malalamiko kama yanakuwepo, na mwisho wa siku yanatusaidia sisi katika kuboresha shughuli zetu za utendaji. Na hata mabadiliko haya sheria yanayotokea wakati mwingine yanatokana na maoni mbalimbali ya wadau. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote ambao watatembelea katika viwanja hivi vya 8/8 hapa Nzuguni, basi wasisite
kufika katika banda letu la TRA ambalo liko karibu kabisa na gate la kuingilia. Unapoingia tu kwenye lango kuu, basi banda letu ni banda la kwanza mkono wa kushoto.